Habari, je, hujambo? Nataka kuongea na wewe kuhusu mtoto wako na sumu ya risasi. Na nini cha kufanya ili kumlinda mtoto wako kutokana na risasi. Watoto kati wa mwaka 1 hadi 6 ambao wanaishi au kutembelea nyumba zilizojengwa kabla mwaka 1978 wako katika hatari ya kuwa wagonjwa kutokana na sumu ya risasi. Mtoto wako akiwa hatarini anafaa kupimwa na daktari akiwa na mwaka 1 au 2. Je, risasi ni nini? Ni aina ya chuma yenye rangi ya kijivu yenye imechukuliwa kutoka chini. Kwa sababu ni chuma, haivunjiki kamwe. Inapatikana kwenye nyumba za zamani zilizojengwa kabla ya mwaka 1978. Chuma hili iliongezwa kwenye rangi ya nyumba mpaka ilipopigwa marufuku mwaka wa 1978. Chuma hii inapatikana katika bidhaa nyingi ikiwa imesiagwa kuwa powder na ikaongezwa kwa rangi ya nyumba, petroli na plastiki. Ilipigwa marufuku katika bidhaa nchini Amerikani mwaka wa 2008. Je, rangi ya risasi inaonekanaje? Kwa kawaida, rangi hii hupuka kwenye viwanja vidogo vidogo. Mara nyingi hujulikana kama ngozi ya mamba kutokana na muundo yake inayojenga wakati inaoupuka. Je, risasi kinawaumiza watoto aje? Risasi ni sumu ambayo huharibu seli za neva. Seli za ujasiri zilizoharibika kwenye ubongo zinaweza kusababisha kuwa vigumu mtoto kujifunza kuzungumza, kusoma, kusikia, kusikiliza mwalimu au mtoto kutulia. Wakati risasi inapoingia mwilini kwa njia ya kumeza au kupumua ikiwa katika vumbi, huzunguka mwili wako wote. Inaathiri ubongo wa mtoto wako na inaweza kusababisha matatizo ya tabia. Inaweza kudumu ukuaji wao au kusababisha upungufu wa damu inayojulikana wakati mwingine kama anemia au safura. Nini kinachotokea risasi ikiwa katika damu? Mwili huchukua risasi kutoka damu na kuiweka katika mifupa. Risasi haiharibu tena mwili wakati iko kwenye mifupa. Je, risasi huingia aje ndani ya mwili? Vumbi ya risasi au vidonge vya rangi huingia kinywani kwa njia ya kumezwa au kwa njia ya kupumua vumbi ya risasi ama uchafu. Kuweka vidoli au mikono mdomoni, kutafuna mbao iliyo na rangi, kutambaa kwenye sakafu na kucheza na risasi nje katika uchafu ni njia ambazo mtoto huguza risasi. Je, risasi kinapatikana wapi? Risasi kinapatikana kwenye madirisha ya nyumba za kale zilizojengwa kabla ya mwaka 1978. Vipande vya rangi kutoka kuta na dari vinapatikana kwenye sakafu mbele ya ukumbi.
Risasi inaweza kuletwa ndani ya nyumba ikiwa chini ya viatu. Risasi inaweza patikana katika uchafu. Rangi za zamani kuanguka kwenye uchafu kutoka pande za nyumba na gereji. Risasi na vumbi yake vinaweza kukaa juu ya vidoli vya watoto vinavyohifadhiwa karibu na risasi. Risasi inaweza patikana kwenye meshi fulani inayotumiwa kuunda mapambo. Hii mkufu unayoiona hapa ilimtia sumu mtoto wa umri wa miezi 9. Risasi inaweza patikana katika bidhaa ambazo zinazoundwa nje ya Marekani. Soma maandiko kwenye bidhaa na mahali zilipoundwa. Kama sio Marekani, zinaweza kuwa na risasi kwenye rangi ama plastiki. Chungua vyombo zile zinatoka nchi zingine. Chungua vyakula vile zinatoka nchi zingine. Chungua dawa ambayo haijatolewa kwa maduka ya dawa. Chungua viungo zile zinatoka nchi zingine. Chungua poda au rangi zinazotumika kwa uso wakati wa sherehe. Chungua vipodozi vya nje kama vile vipodozi vya macho zinazotoka Afrika. Risasi inaweza kuletwa nyumbani na watu wazima ambao hivi karibuni wamefanya shughuli zifuatazo. Wamechakata viumbe vya elektroniki, wameenda kwenye sehemu za bunduki mbalimbali, wamechakata betri za gari. Kulehemu na solda ya risasi. Kupaka rangi, kupiga msasa au kuosha kwa nguvu nyumba zilizojengwa zamani mwaka wa 1978. Pia kufanya kazi kwa bustani iliyo na mchanga yenye ina risasi. Kupasua au kurejesha nyumba zilizojengwa kabla ya mwaka 1978. Je, unawezaje weka nyumba yako iwe bila risasi na kumlinda mtoto wako awe salama kutoka risasi? Toa viatu kabla ya kuingia kwenye nyumba na kutia kwenye mkeka mlangoni. Tumia kifyonza vumbi kusafisha vumbi vya risasi au vipande vya rangi kwenye madirisha, kisha uoshe na sabuni na maji. Mwaga huo maji ya sabuni kwenye choo na usuze ndoo. Safisha vumbi za risasi kutoka sakafu na zulia ukitumia kufyonza maalum. Piga simu idara yako ya afya ili ulize kama wana mpango wa mkopo wa kufyonza maalum ya HEPA. Safisha sakafu ukitumia sabuni na maji. Weka mtoto kwenye blanketi safi, sio kwa sakafu. Chochote kinachoanguka kwenye sakafu cha mtoto lazima kioshwe na maji na sabuni kabla kurejeshwa kwa mtoto. Osha mkono ya mtoto akitoka nje, mbele ya kula vitafunio na chakula na kabla ya kulala. Osha mikono na kitambaa au taulo ndogo, maji na sabuni.
Sanitizer ya mikono haisafishi mikono vizuri zikiwa na risasi. Mlishe na vyakula ambavyo zina kalsiamu nyingi. Maziwa ya soya, almond na ya ng'ombe au jibini au mtungi zina kalsiamu nyingi. Mlishe mara 4 kwa siku. Mlishe vyakula zilizo na madini ya chuma nyingi. Nyama au nafaka zilizoongezwa madini ya machuma nyingi zina madini ya machuma nyingi. Mlishe nyama mara 1 kwa siku. Mlishe vitafunio mara 2 kwa siku zilizo na madini ya chuma. Je, unajua ni kiasi gani cha risasi kiko katika damu ya mtoto wako? Unajua mahali risasi inaweza patikana kwenye nyumba yako? Unajua jinsi ya kulinda mtoto wako kutoka hatari hii ya risasi? Unajua jinsi ya kupima tena damu ya mtoto wako? Piga simu idara ya jiji, kata au ofisi ya afya ili upate msaada wa kujitenga au kuzuia hatari ya sumu ya risasi. Asante.